Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imeleta mpaka hapa mkoa ni Kilimanjaro. Na madetu yajayo, je, kuwa na madereva wawili katika mabasi ya masafa marefu itasaidia kupunguza ajali? Hebu tuingie mtaani tusikie maoni ya Tanzania. Wanasemaje kuhusu swala hili? Na madereva nao wanapokuwa barabarani lazima wawe na msaidizi, kwa sababu gani? Hakuna manager, lazima kuwa na assistant manager. Ajali ni ajali. Ikipangwa imepangwa. Kama mteka madereva wawili lakini wakawa wazembe, ajali ziko pale pale. Masafa ya mbali kuwa na madereva wawili itasaidia kwa kuwa wakati mwingine tunaona dereva kutoka labda Kongo kufika Dar es Salaam akiwa peke yake anakuwa amechoka.